kutoka Buda, Mheshimiwa Kakuya. Asante sana daktari, the Deputy President of the Republic of Kenya, the Kraje, the Speaker of the National Assembly, Governor of Trans Nzoia, CS Health, all protocols observed. Watu wa Trans Nzoia, tusalimiane hewani. Asante sana. Majina yangu ni Kakuya. Mimi ni mbunge wa huko Nairobi. Huko kunaitwa Embakasi North. Na mimi si mgeni sana hapa. Hapa nimetembea mara nyingine na nyingine. Na nimezunguka huko msururu wa kutafuta kura wakati wa Moi Kibaki, wakati wa Uhuru, na wakati huu bado tuko kwenye harakati. Yangu kwanza ni kuwashukuru kwa sababu ya kushikilia ukulima. Kwa sababu kitu muhimu sana ni kuondoa njaa katika nchi yetu ya Kenya na kuwa na stoko ya chakula kwenye akiba zetu. Na nyinyi ni wakulima, hasa wakulima wa mahindi. Na washukuru, na shukuru serikali kwa kuwa na subsidy ya fertilizer, na hiyo subsidy tukawa na mvua, Mwenyezi Mungu akatubariki, na hiyo imetupatia mazalisho ya chakula. Mpaka unga imeteremka kule, ilikuwa kule 200, imeshuka. Na mimi nawauliza rotuba yenu, muendelee kuwekelea kuweka bidii kwa ukulima, kwa sababu ukulima utatuondoa kwa shida mingi za njaa. Ile nyingine tu ni kusema tuko pamoja wa Kenya, tuungane pamoja, tufanye kazi kwa bidii, tujenge nchi yetu pamoja. Na hiyo tu ndio tutajitoa kwa mashida na kwa mashinda zetu za kiuchumi. Na nikirudi Nairobi niwasalimie. Mtanipa salamu zao. Asantini, nimekuja tujenge kanisa pamoja nanyi, na tutashikiliana pamoja, na tuko tayari kujenga kanisa pamoja. Thank you. Asante Mheshimiwa James Kakuya. Nikaribishe jirani wetu kutoka ngambo hiyo, Mheshimiwa Samuel Chumel Moroto. Bas. Asante sana. Kiongozi ambaye anatuongoza hapa, askofu ambaye ni rafiki yangu, hata mimi pia ni askofu ya mafuta pole dini ya Roho Afrika. Nataka niseme Your Excellency the Deputy President, Speaker wangu, governor wetu wa hapa, waziri wetu wa afya, pamoja na wenzangu wote ambao wamekuja kwa ajili ya kanisa leo, hatuna maneno mengi. Yangu tu ni mawili kusema, Your Excellency, sisi wakati tulikuwa tunafanya campaign area hii, unajua wakati unasema kitu tunataka kutekeleza kwamba hiyo kitu imefanyika, tulikuwa nasema kuna mama mboka, kuna mtu wa bodaboda, tunaenua kutoka chini kwenda juu. Na leo tuko kwa kanisa, na tulikuwa tukisunguka kwa makanisa. Wacha neno la Mungu isimame kwetu. Wewe ni Mkristo, hata mke wako juzi alikuja kutusaidia kanisa ya ELCK kule Sigor. Na tukajua kwamba hata Mheshimiwa Rais kwake mama ni kiongozi wa kanisa, na yeye pia ni mtu wa kanisa. Yangu ni kusema kwamba na tufanye ili haki mwishowe, wakati tunaenda 2027, tuchukue makura yote, hakuna ambaye atabaki nyuma, kwa sababu tunahitaji hawa watu. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, naibu rais, nataka nituliseme kitu moja. Nataka nishukuru sana mjumbe wa hapa kwa ile kasi ambayo alikuja. Beleni hapa hakukuwa na kalika, watu walikuwa wanapikana, lakini jamaa alipoingia akashikana na sisi na wale wengine MCS wenye walikuwa siku hiyo. Hauwezi kupata shida hapa sasa, kwa sababu watu ndio kitu kimoja. Na tunataka Kenya watu wafurahie, hata Kapenguria is cosmopolitan area. Hatuwezi kusema kwamba oh, Pokot Bigage nini, na hali kila mtu yuko huko. Katika area yangu mimi wanasema kwamba ikiwa tunachukua komiti hata ya pache hii ni ya CDF, tunachukua kutoka kila kabila, ili ajue kwamba community ile kuna mtoto mdogo ambaye hana pesa. Hapo ndio tunataka tutuangalie, na tunataka kuona kwamba amani imeingia hapa, na tunaambie ninyi sasa tutaketi chini kuona kwamba mama boga na mtu wa bodaboda ainuke kuliko mtungira yote. Wale matajiri walikuwa juu wakuje chini, yule wa maskini akuje juu. Mungu awabariki, asante sana.
Asante Mheshimiwa Moroto. Naibu wa Rais huyu Moroto.